Tuwe na utulivu ya nataka niseme hivi, mwendo wa saa tano na nusu wale watu walikuwa hapa kwa bank. Kuna watu walikuja wakaingia na wengine wakabaki nje ya bank, na kwa harakati hizo hapo ndani ya bank kuna tear gas ilirushwa, na wakati hiyo tear gas ilirushwa ilileta msisimuko kwa wale customers wale walikuwa ndani. Nikapata habari, nikapigia regional police commander, akakuja hapa na other officers kuja kuona what was happening. Then after some times kuna one of those suspects la tujui aliandika kanote akapea mama, akaambia mama niwekee 100,000 hapo na tukoane, na usipofanya hivyo tutakachilizia. So that led the panic, na wakati alipanic alifanya watu wengine wakatoroka. Tukakubaliana na regional police commander wale watu wote walikuwa kwa bank, tuchukue wote tupeleka kwa police station ili tuweze kusearch tujue ni nani alihusika. So as we are talking, most of the people are the police station. We want after this to go and do another search, and if we found anybody whom we suspect to have been involved in this particular act, appropriate legal action is going to be taken, and we are going to inform you by tomorrow, because we want to give the police the maximum time to make sure that they get the truth of the matter. Number two,